Now, ladies and gentlemen, boys and girls. In the building. In the house. Yes, sir. Wanamuita. Okonko. Wanamuita Okonko, a.k.a. Mtoto Hadija, a.k.a. Mlingoti, a.k.a. Ule MC Mnono. AKM Genge, AKM Mr. Tumblr. Ya maze. Mr. Tumblr. Mkulima mwenyewe, nambari moja. Mkulima hii imetokana nini? Ah, si mimea. Mimea. Mashamba shamba. Mashamba shamba hivi. Nimekuelewa, Kwa sababu mimea zote unazitumia. Ah, sukuma, nini, managu, vitu zote, aina yote. Safi sana, lakini karibu sana Mejja. Nakumbuka mara mwisho tulikuwa naye hapa hivi. Uko umekuja kwa ajili ya siski. Ilikuwa ni ulimi wangu. Ulimi, na ndo ikuja hapa ndo channel ilikuwa inaanza. Ndo channel yake YouTube ilikuwa inaanza. Ana mpaka size naona iko na 140 something. 154,000. Umesema hapo Mejja kwamba uli realize kwamba baada ya kutoa ngoma ndio subscribers wakaongezeka pale. Hiyo labda imekufundisha ni rather muona nini kutokana na hiyo? Mimi naweza sema tu kwanza kila mtu anaongea naye about hiyo maneno. Kila mtu anaongea naye about YouTube yangu vile iko ananiambia ni kitu haijafanyika. Okay. So mimi naweza sema nasema tu ni blessing ya God na pia nafikiri vile niko nimeka watu bila kutoa ngoma afanye. So nafikiri hizo mangoma za story pia zimefanya wase. Nilikuwa nimeweka kwa hunger strike for some time. So nafikiri pia imechangia in a way, I think. Ni channel ambayo ulifungua na ukaanza kuweka kazi yako ambayo ilikuwa ni ulimi. Mpaka sisi ni kazi ambazo umeweka pale, ni kazi ambazo umefanya solo projects. Zile kazi za before, ziko kwa channel gani? Gani zo? Zile ambazo mkumefanya kama kundi. O, ziko kwa channel ya kundi? Na mimi kuna mapato yanatokea pale vile. Okay. Haya mapato mnagawanyaje? Sasa mimi nikwambie kitu, yani sasa yani mimi tu nitana tu nayo. Unajua sasa ukianza ukitaka sawa watu wakosane ukaanza kuongea maneno ya pesa. Tuachinjana huku mimi nakwambia na kwa taarifa ya habari hapo. Kwa hivyo kwa ufupi hiyo iliondokea. Niliondokea tu. Safi sana. Na wale na wale wengine wenzako wawili sawa. Unajua mahali ambapo kuna watu wengi huenda ikawa watu wakakosana, si ndio? As it is right now muko vizuri. Maana kumesema kwamba wewe mwenyewe ile channel uliachana nayo, sawa? Muko vizuri ama kuna vile ambavyo vitu vivi? Of course manze tuko sawa. Unajua tulikuwa mabest before group. Haikuwa kama sio wengine ati group. Alafu unakuwa mabest. Okay. Sisi tulianza kuwa maarifu kwanza. Alafu tukatengeneza mbogi sasa. Unaona? So ili kuja baadaye. So ile kuwa maarifu yani si kitu inaweza isha yani. Na hapo ulisema kwamba wago unamtumia ngoma madi kabla ya kurelease, ndio? Bado unamtumia mpaka sasa? Yeah manzee, hata ngoma anafaa kurelease solo amenitumia, ameshoot maka video. Noma sana baby. Mara nyingi tupige story. Kwanza acting pia. Mara nyingi tupige story Mejja. Huwa unaongelea sana madrugs lakini hatusikii. Manzee Clema anapendaga hii story. Weni shahidi yangu, si ndio? Lazima Clemo sasa nataka leo nikuulize swali. Umetumuona nani? Lazima uniulizage swali. Kila siku na kujibu the same. Nataka tujue tu kweli. Nataka tujue tu kwa sababu kila time tukiongea uoga ufunguki, unajua. Unajua na siwezi funguka yani. Unajua kwa sababu nilikwambia yani unajua nasema juki like to me ni kuta ghafla, unaona? So yani sina kitu cha kusema yani hapo. Na naheshimu mama yake sana. So, una miss the council? Of course kuna part za groups zilikuwa zinaweza, unaona? Manze. Tumekushaki una pia. Nasi ati mimi na Maria tufanye kazi. Unaweza kitu kitu mwelewi. Wewe na Maria mnafanya kazi. Maria mnafanya, tumeziona lakini kid core hapa. Kwenye kid core sasa. Tumekuwa una wewe ni mmoja wa wasanii ambao wewe ni mmoja wa wasanii ambao unapiga shows. Licha kuwa kumekauka sana lakini nakucheki mara Mombasa, Mastem 44 unapiga shows. Imekuwaje kwa kuwa unapata shows?
Wewe kwanza umeanza rumors kwanza. Mimi na kama nimepiga tu yosho ya Mombasa. Mombasa. Nikiangalia kwenye nini unajua? Msema ukweli yuko IG ingia hapo ndani. Klemoni nini mbaya? Angalia. Ingia hapo ndani. Msema ukweli yuko. Hapana. Ingia kwenye IG na kuona umepiga show same tu. Hapana hapana bani hivi. Unajua ni unajua klemoni tu zingine sisi sema ati ni unajua zingine tu ni blessing ya God sasa uniseme nini unaona? Ni blessing tu ni blessing ya saja alafu ujue hivi. Before corona ikam, niliko nimebuki udeti zingine mbele, then ika, nitogoni nile kafika kuja. Oh. So ati hizi ni zile zilisongeshwa zingine mbele, unaona? So ni kama unalipia flani hivi hizi sasa hivi, kama una deni flani hivi unawalipa, ama? Apana, situ date, yani mnelewa nile date, ile date iko available, hivyo. Okay. Mm-hmm. But yote ni Mungu tu yani. Zeti ni mimi. Tumblr imetokea kuwa identity yako. Ukitaja Mejja, kitu cha kwanza kinakuja kwenye kwenye kichwa ni Tumblr. Ni kitu ambacho mwenyewe pia unataka kiwe hivyo ama kimetokea na ukamwacha uende nacho tu? Hapana manze, hiyo nilikwambia ilikuja tu kighafla yani. Unajua ni ili come from German cho Kogmark. Kogmark. Ni msio ma skits za hizi ma zunzi the skits ama hizi kama tu kina flak. Short videos zile. Hizo design. Okay. So ni alikuwa amevaa kitambi ni nini na katamba black sema Mejja in every song. So ilianza hapo. Then hiyo clip ikatembea. So mimi mwenyewe siko nimerealize hivyo. Nikaanza kuangalia mangoma niko na la ni ukweli yani. Alafu pia niko na ni interesting kwa wase. Nikasema niendelee tu nayo but mimi nikifanya hiyo ati niko nafanya ati kwa ni style yani. Safi. Ni tu like ni kama tu mse a document habit yako fulani, unaona? Speaking of hizo skits ambazo umesema hapo, wewe ni miongoni mwa wale artists ambao katika video zako I think una act vizuri hata kuliko wale video vixens ambazo wako mle ndani. Sawa. Hii kitu ya acting. Ulianza tokea kitambo high school kule labda. Manzee nilikuwa napenda nilikuwa msoma drama festival manzee. Okay. Ma music. Okay. Lazima ungenipataga kwa hizo ma. Kwa hivyo mlifika national nyinyi. National mlifika mafunzo. Ah, tulifika national. Sisi tukwanto lagoa. Sasa unajua akisema sana zingiza kwa ngori. Lakini acha niseme hivi. Unataka mkiwa kwa sio liko siku za province ama mko kwa county yenye mko na national school. Na watu na wasio wanaweza ni support kwa hii story. Mkienda kwa competition na kuna national school sana. Kama nyinyi si national school zao wanapewa priority. Exactly. Hiyo ilikuwa exactly. Noma sama mishi letu malilikuwa tulikuwa manzee na national school kama tano. Sama zile ilikuwa ni ngumu ati watu wa provincial school pale kupita national school. Bali sijika ilikuwa ni hivyo lakini ilikuwa inakaa hivyo. Jenye tukipiga ile competition na nasi tumwaosha lakini lazima tu washinde. Lakini ni sawa tu. Tunamwita Mejja. Sitakosea pia nikimwita King of Collabs. Kwa sababu amezipiga sana. Lakini moja hapo ya kazi zote ukisikia Mejja, yani anaongelea vitu ambavyo vina happen tu. Simple vitu ambavyo tu yani how music kitu. Lakini inatokea watu wanatokea kupenda. Wanapenda. Siri gani Mejja? Unatiki nilikuwa nimekana na mzee fulani hapo hivyo. Unajua mko nakusikiza wazee. Zikiririma mama. Yaani sasa ni ko serious. Yaani so mzee aliniambia hivi. Aliniambia kitu genius kwa binadamu ni kitu simple yeye ufanya kila siku lakini hakuna mtu amefikiri. Amefikiria. Ameshika. Kitu simple lakini kitu genius ni kitu simple ambaye binadamu anafanya kila siku lakini hakuna mtu amefikiria. Okay. Unielewa? So na kitu kama ule ni msiwa mayai ni kitu simple ambaye kila mtu ufanya. Lakini hakuna mtu amefikiria kuisema. Lakini inasound kama genius. Hivi ndio tunashunga unasema ni kwa sababu ita kwa ukisikia unasema mbona sikufikiria kusema hiyo kitu unaona. Kwa hivyo wewe ni genius, una talent ya hapana sema ati mimi ni genius. Nasema tu yani nakupa example like unaona kama unataka kufanya maybe uko competition ya kupika. Unakuta labda utaenda kupika kitu complicated kama lasagna, mimi nipike tu managu na ugali. Lakini ukute nimewashika. Siko unaniezi kama ni explain poa. Kivyangu mimi nakuona genius, kivyangu mimi kwa sababu umefanya kitu simple lakini hakuna mtu ambaye amefikiria. Ni kama tu ile mtu alifikiria kijiko. Unaweza fikiri mtu kwanza alifikiria kijiko vinyo tu alikuwa ameshangaa. Siko unanielewa. Bona watu wanakula na mkono akamwambia. Unanielewa kwa sababu ni kitu simple but unahitajika kila siku. Exactly.
unajaribu kusema watu yani. Kuna baadhi ya mistari pia kwenye kazi zako Mejja. Mtu akisikia anaweza pia chora picha fulani kuhusiana na Mejja. Kama ile hiyo story ya talent ya kufungua nini na mkono mmoja. kuna ile alikuja sisikii, alikuja ukamnini na mkarudia. Kuna time fulani ukisikia ngoma kama hizo labda ukiwa sehemu unaanza unasikia uoga ile watu watanionaje, watu watanijaji vipi? Hapana. Hata nikwambie kitu moja. Yeah. Kila mtu unajua vitu nimesema. Mm-hmm. Sijasema ati vitu watu hawajui ama hawafanyi. Mm-hmm. Ni vile tu maybe useme kwetu maybe ni kama tabu. Okay. Mnielewa? Yep. Vitu mimi naisema na that's why nikisema. Ukweli utasema ni ukweli vile nimesema. Yeah. Unaona? Mm. Alafu ya mika msanii unafuongelea hivi. Unaona kama ile verse nikiandika. Mm. Iyo word moja maybe ina sound funny kwako lakini inanipunguzia sentence. Yep. So nakuta hata ile verse ishapoa. Kuliko unaweza kuexplain ati ulikuja nika nini nikakuta unanielewa sasa ile word unanimepunguzia sentence nyingi nikisema tu word moja ushashikanisha ni nini. Okay. So for me kama nikiandika pia lazima niangalie kitu kaa hiyo. Okay. Lakini pia nasema tu vitu watu wanafanya na pia na tena lazima uangalie crowd yako. Mimi crowd yangu ni wasomo mtaani, unaona. Mmoja Far East manze. Mmoja wa mashabiki wako kubwa ni mamako mzazi. Ah, wadhangu anapenda ngoma. Atazisikia. Mbaya. Acha hizo pacha mbuzo unasema sijui uko na talent nini. Unajua kila hata uko na talent yako. Sijui yako ni gani. Hebu tu mimi nilisema Tegi unaonekana huyu ni mbaya. Bila ametoa kicheko fulani hapo lakini mimi nilisema tu talent yangu. Na sasa nilisema ati kwa ubaya, unaona? Okay. Alafu mimi naongelesha sometime nako direct, unaona? Safi. Yeah. Tukisalia hapo katika masuala ya uandishi, mimi nadhani kwamba wasanii waga wana process tatu. Ya kuandika, kwenda kurecord studio, alafu na kuperform, sindio? Kati hizi stages tatu ambazo nimekutajia Mejja, ni gani ambayo kwako ndo favorite? Kuandika, kwenda kurecord, ama kwenda kuperform ile ngoma on stage? Sijui ulizo swali kaa hiyo, swali inakaa, ni swali fiti sana. Anyway, nitasema napenda process yote, unajua, kwa sababu of course kuna ile process ya kuandika pia ni interesting kwangu, unaona? Lakini naweza sema ile fulfilling ni ukienda kuperform. Okay. Ukiona watu wana appreciate muziki. Crowd venye ambavyo ina. Na wanaimba vile, yani wana feel vile walikuwa wanataka wai feel. Nafikiri hiyo ni fulfilling more than anything. Okay. Yani. Na tukibaki hapo tu kwa crowd ku appreciate ngoma. Mm. As it is mpaka sasa hivi siski na ito Mejja gani latest hapa tabia za Wakenya. Ni gani ambayo yani ukiona unaiperform stage unasema mzuko wake balaa. Wanabambika gana zote manzo unaja kitu moja unafuelewa walikuwa wasi walikuwa natamani sana ngoma zangu za story eh. So nilikuwa nimezi hold kidogo kwa sababu nilikuwa naogopa sana video. Okay. Nilikuwa naogopa itatoka kama venye Lucha alikuwa na shoot kitambo. Mm-hmm. Hiyo ndio sana ilikuwa inaniogopesha. Mm-hmm. So after nilianza kuona ninaweza unajua hata by then ni mu directors wa ma video na tunasajana na director so ile idea ya Lucha. Mm-hmm. So after niliona tunaweza hack hiyo video venye inakaa. Uh-huh. Nilipata confidence sasa kuto. Inaweza ikatoka. Lakini nafikiria pia hiyo uoga na kunyamaza pia ilinisaidia kwa sababu watu walikuwa wamemiss. Okay. Tukiongelea ngoma baada kutoa sisikio kuja kachia naitwa Mejja. Na ambayo kwa muda mchache ikatolewa tena kwenye YouTube. Iliniuma sana, dunia spend sana. Kitu gani kilihapa? Mtu aweze kuhusiana na hilo. Kwanza nataka kusema iliniuma sana yani. Mhm. Kwa sababu nilispend sana kwa hiyo video. Yaani hata iko hata ile video ati unaenda kwa location. Yeah. Yeah. Kwa sababu ilikuwa time ya corona, sasa ilikuwa hiyo time ya pili. Okay. So ni love kutengeneza set. Mhm. Niliona set by the way iliweza sana. Hizo set wa Mogoka pale. Sasa tungeza kwenda kwa base ya Mogoka, kwanza tulikuwa naogopa watu wakuje ku crowd. Sasa ili kutengeneza vitu from ground up. Mm-hmm. Okay. So iliniuma sana na si mimi peke yangu, pia iliuma na Shatravi sana, as imagine. Yeah. Nilikuwa najua hii ngoma itamsaidia. Mhm. So anyway, mimi kwa YouTube ukifunga YouTube kuna hoga nile email eh. Yep. So mimi email pale nimeka ya claim moja YouTube yangu iko anda ngoma. Okay. So mimi nikaambia tu manze kuna shida, unaona? Yeah. So manze noma ilikuwa ni kuna sample kwa hiyo beat eh. Mhm. Lakini sasa tuseme tu nijaribu kusovio issue yani mimi nakoza ilikuwa sample ya ngoma msanii mwingine lakini unajua kitu moja wewe ile clip moja hata unaweza sema
kakikta nikako. Siku unanielewa. Hiyo kick kama vile unakumbuka ile nani aliyostrikewa na Magic Senga ni kujua kakik. Yaani unaweza strike mtu na hata si ati unaweza kusema sample utafikiri maybe ni unasema ulijaribu kusuluhisha lakini ilishindikana ili ilishindikana mzee nilijaribu mimi nilikuwa jana maneno ya pesa. Aha. Ulimwambia mlipe kwa msanii gani huyo? Hapana, sauna jani. Acha tuchane na majina. Ulikuwa umlipe ama ilikuwa? Sasa mimi nilikuwa nadhania hivyo. Aha. Unaona but alikataa. Yeye anataka tu itolewe. So na pia nani Klemaka jaribu kuchukulia Klemaka jaribu kusaidia pia katekova ikashindikana. So mimi pia mimi the more days zinaenda the more nilikuwa najua ngome imepotea kwa sababu imekaa kwa YouTube more than 2-3 days yeah nika give up nayo tu.